Majina anaitwa Paul Brighton Stefano, natokea shule ya sekondari Kijitonyama na umri wa miaka 15. Siku hii ya leo ningependa kuonyesha kutambulisha kitu ambacho nimekitengeneza. Kitu ambacho nimekitengeneza kitatumia mabetri, kuna misumari, kuna motors na mota kubwa ambayo ni hii hapa, na nitatumia PVC box ambayo kama hii hapa. Na baadhi ya vitu vingine nitatumia gun machine, tatumia kuna mkasi na vitu vingine. Hii project imeundwa na vitu, kuna mota, kuna battery ambayo hapa ina voltage plus na negative voltage, na positive na negative. Na hii mota inapo react na hizi nguvu za battery inazunguka. Sema waya umekuja hapa kwenye positive na waya umekuja hapa kwenye negative, lazima mota itazunguka. Kwa mota inapozunguka kutokana na hizi nguvu za kutoka kwenye battery. Na hapa tuna lock ya gate. Lock yetu ya gate ni hapo. Ambao kwa kawaida hii lock mtu unapokuwa nje lazima mtu anakuja na ivuta kwa ndani ndio naweza kuingia. Moto hapa ikishapata moto inywa inazunguka. Kwa hiyo ukisha connect na lock ya gate ambayo tusababisha ile gate kufanyaje kufunguka. Kwa ndo sababu ya kutumia mota, kwa sababu mota ina rotate. Na ningependa kujaribu kama unavyoona mota hapa, na ninaweka na connect na battery ambayo utaona mota itazunguka. Kama unavyoona mota hii hapa inazunguka. Naam, mtazamaji wangu wa Shika Bamba 5, kama nilivyokuambia mwanzo, kuntaibuka pande zote ndani na mpaka nje ya DSM, na leo ule mtumbo wa Captain Moose umezama na kuibuka katika mitaa ya Kijitonyama. Na ndani ya mjengo ni naye rafiki yangu, ndugu yangu, mdogo wangu, ambaye leo angependa kushia na sisi kitu ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Umeona mbele yangu kuna mitambo. Tutajua kama ni mabomu anataka tulipua ama ni nini. Wacha tupige naye moja bila tatu story, ila hapo awali ametuambia ni kuwa kuna mtambo ambao una uwezo wa kufungua geti. Ni automatic machine ambayo inakontroliwa pamoja na password. Ni mtoto mdogo, tumeona watoto wengi wakifanya maajabu, ila yake ni ya kipekee zaidi. Tuongee naye, tushauriane naye, atuambie mengi na machache ambayo anajua ambayo sisi na wewe mtoto ambao unatazama haujui. Mambo vipi? Haujambo? Cha kwanza tuambie unaitwa nani? Naitwa Paul Brighton Stefano. Paul Brighton Stefano. Ndiyo. Bwana Poe, hongera sana. Ila kuna mtoto angetamani kujua una miaka mingapi? Na miaka 15. 15. Kipaji chako na uwezo wako ni vitu vili avilingani. Tumeona kuwa unafanya kitu ambacho mkubwa anakifanya kwa ufasaha zaidi, ambao engineer. Je, unaweza kuniambia labda hivi vijimambo, mavitu vitu, mautundu, uligundua lini kipaji chako? Kipaji changu niligundua tangia nilipokuwa mdogo. Miaka mingapi hapo? Nilipokuwa na miaka 10. Miaka 10? Na kitu cha kwanza kabisa uligundua mautundu ukakibuni, kilikuwa ni kitu gani? Kwa kawaida nilipokuwa na miaka 10, nilikuwa na tabia na changa hela zangu, kisha changa ishafika kiasi fulani, nenda sehemu naenda kununua gari. Gari? Ndogo za remote. Gari? Safi kabisa, miaka 10, hongera. Kwa hiyo nilipokuwa naenda kununua, nikinunua gari nakuta gari za remote, lakini inatembea na remote, nanunua, naifungua, naitengeneza, inatembea na remote. Wewe mwenyewe? Ndio. Kwanzia hapo sasa nikaanza kupata experience. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza kwanzia miaka 10 mpaka miaka 14, miaka 13. Then nika stop. Na nikaamua nianza kutengeneza vitu vyangu mwenyewe. Kwa hiyo nanunua zile gari, natoa spare, naweka pembeni. Siku akili kwa imetulia, ningepata idea, naanza kutengeneza. Kwa hiyo kitu cha kwanza baada hapo kungoangoa kwenye floor, ulitengeneza nini? Kitu chako mwenyewe? Kitu cha kwanza kabisa nitengeneza gari langu la remote. Gari la remote? Ndio. Ambalo wewe mwenyewe unalicontrol? Ilikuwa gari aina gani? La maboksi, mabati, udongo? Na kwa kipindi hicho nilitumia maboksi. Maboksi. Hongera sana. Na labda nani ambaye ulilisi kutoka kwake? Labda kuna mtu ambaye labda ulimwangalia, ukatamani, "Da, na mimi natamani kuwa kama huyu." Labda ni mzazi, mama, kaka au mjomba, au ulikuwa unafuatilia YouTube? Tuambie. Mi kawaida nilikuwa nikishika simu nilikuwa napenda kuangalia sana YouTube. Nilikuwa naangalia watu wanavyotengeneza vile. Kwa hiyo nilikuwa napenda muda mwingi nautumia kuangalia YouTube. Na YouTube ni nani hasa ambaye alikuwa kuvutia YouTube? Maana kuna wengi. Ah, Captain Moose anapatikana YouTube. Ah,
Kwanza aliyenivutia sana ni Masudi Kipanya. Masudi Kipanya. Ah! Atari mzee bale Masudi Kipanya popote ulipo. Shauri kwako, hakuna kitu kizuri kufanya kitu vizuri na mtoto akatamani kuwa kama wewe. Basi pongezi sana. He, akafanyika vipi kama motivator kwako? Ah, kwanza alinishawishi sana kwa sababu mimi napenda sana mambo ya umeme na yeye alipogundua ile gari lake la umeme nilitokea kulipenda sana. Na hata mimi pia kuna plani kidogo zikishakaa sawa naweza ku demonstrate japo kidogo liweze tu kutembea gari hilo. Gari liweze kutembea. Cha kufanya twende tukajaribu sasa kazi halisi la mtambo huu ambao ametutengenezea siku ya leo. Ladies and gentlemen, moja kwa moja ungana nami na kuvuta katika lenzi ya Shika Mama 5 tunapoenda kujaribu kwa mara ya kwanza ndani ya ITV. Ni hii kamba hapa. Kwa hiyo inapozunguka hii kamba inavutwa kuelekea upande wa mota. Kwa hiyo inasababisha na hii hapa lock nayo inavutwa kuelekea kwa hiyo ndio inapelekea matokeo yake. Hii hapa sehemu inaachia, hilo kinaachia kabisa. Na kwa sababu ni kwa ajili ya ulinzi, sio kila mtu atakiwa fungua ingie. Kwa hiyo hii mashine naangu hapa ambayo nimetengeneza hapa ni kwa ajili mtu ataingia endapo atakuwa anajua namba zilizo designiwa hapa. Namba ambazo zimewekwa hapa. Na ningependa kutumia mashine sasa kuconnect kwenye hii gate. Na ningependa kuconnect ili tuone kama itaweza kufanya kazi vizuri. Hapa najaribu geti likiwa limefunga na hapa tunajaribia tukiwa kwa ndani. Na unavyoona lock yetu hapa imefunga. Kwa hiyo ningependa kujaribu. Kama unavyoona mlango umefunguka. Unavyoona lock imetoka, mlango umefunguka. Ah, na kwa sasa ningependa kujaribu ukiwa nje. Na naenda kujaribu geti kama mnavyoona geti limefungwa na naenda kujaribu nikiwa kwa nje. Kavaona geti limefunguka. Na mtazamaji wangu wa Shika Mamba 5, asante kwa wote ambao mnazidi kutuma maoni yenu. Hakika maoni yenu yanatujenga zaidi kama wana wa Shika Mamba 5. Cha kufanya endelea kusapoti na kutuma maoni, kutumia video za watoto, kutumia kipaji cha watoto ambaye amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Nasi kama timu ya Shika Mamba 5 tutaibuka pande zote ndani na mipaka nje ya DSM kuibua na kukuza vipaji vya watoto. Yaani ukisikia ngongongo ujue ni Shika Mamba 5. Ila kwa sasa nataka tu kwa ufupi ni kusomea maoni ambayo mmetutumia wadau wetu. Moja kwa moja huyu tuambia kwamba hello Captain Mose na wapata vizuri kabisa. Waswahili wanasema kwamba mtoto bila mazoezi hajakamilika. Ila kubwa zaidi na waona watoto wakionyesha vipaji vyao. Bye Oliver kutoka Arusha. Asante sana bwana Oliver pande za Arusha. Maoni yako yanatujenga zaidi. Usiache kutumia maoni yako, usiache kutumia vipaji vya watoto. Hakika tutafika mbali maana together we can, pamoja tunaweza. Huyu mwingine anatuambia kwamba hello Captain Mose, naomba nikupe hongera sana kwa kuibua vipaji vya watoto bila kusahau ITV kwa mchango wao mkubwa sana wa kuitwa Edisnesha kutoka Iringa. Eh, jina gumu kidogo ila asante sana tumekupata. Endelea kusupport, endelea kulike na ucomment katika Facebook page yetu bila kusahau kusubscribe ndani ya YouTube channel yetu ya Shika Bamba 5. Maoni yako yanatujenga zaidi na kwa pamoja tunaweza. Sasa
Wacha tusikie, umetuambia mengi kuhusu kutengeneza, umetuonesha mautundu yako, ila hatujasikia changamoto ambazo wewe unapitia. Namna moja ama nyingine, kuna mtoto anatamani kujua ni magumu gani ili endapo atapoanza asipate changamoto. Wewe kama wewe bwana Paul, changamoto gani na magumu gani ambayo unapitia hususan katika hii sanaa yako au kipaji chako? Changamoto zipo. Ambayo changamoto ya kwanza ningependa kwanza, unajua ukiwezeshwa zaidi unaweza kufanya mambo mengi makubwa. Kweli kabisa. Kabisa. Kwa hiyo changamoto labda kupelekwa technical school, zile shule za vipaji maalum, kwa sababu unapokuwa kule kuna ideas nyingi unazipata. Kwa hiyo unapata experience kubwa. Kwa mimi, kwa mazingira yangu naishi hapa nyumbani, nimeweza kuvumbua hivyo, lakini pengine nikienda shule maalum nzuri naweza kugundua kitu kikubwa zaidi ya hiki hapa. Wewe unamwahidi nini mzazi mlezi au kiongozi ambaye anakutazama na anakusikia sasa hivi endapo utapata nafasi kujoin shule ambayo at least ina support kipaji chako, unamwahidi nini? Ningemwahidi kwanza hiyo shule nitakapoenda nitasoma kwa bidii, na kingine nitazidi kufanya bidii katika vitu kama hivi, kudemonstrate vitu na kutengeneza vitu mbalimbali. Mr. Paul, wewe unasoma, unapataje muda wako kutenga special kwa ajili ya haya mambo na kufocus katika masomo yako? Naelewa hii yote pia namna moja mengine inaweza kuwa taaluma, si ndio? Sasa kuna kutokuepuka, kuepuka mchanganyiko wa hivi vitu viwili, kuingilia na masomo na kipaji. Wewe kwa wewe muda wako? Mimi muda wangu nimeugawa mara mbili. Ambapo kuna muda wa shule na muda wa vitu kama. Naomba ratiba yako ya masomo pamoja na shule. Siku za week kuna Jumatatu mpaka Ijumaa ni masomo. Lakini siku za weekend kuna Jumapili kanisani, Jumamosi ndo nafanya mambo kama haya. Na mambo kama haya yanakuchukua muda gani? Labda masaa, dakika? Inategemea na kwanza na vifaa. Ukiwa na vifaa unaweza kufanya kitu kwa muda mfupi, lakini usipokuwa na vifaa unafanya kidogo, unasubiria kifaa utakachopata tena unafanya. Kama hii hapa nimetumia ni mwezi mmoja. Mwezi mmoja? Mwezi mmoja. Hatari, mwezi mmoja. Lakini kungeupo na vifaa vya kutosha vizuri, ingeweza kuchukua hata siku moja. Siku moja. Itakwisha kamilika. Safi kabisa. Labda Mr. Paul, kwa kumalizia, tungejua hapo baadaye ungetamani kuwa nani ama unatamani kuwa nani endapo utamaliza masomo yako? Nikimaliza masomo yangu natamani kuwa engineer mkubwa, na natamani kuja kuinvest katika nchi yetu ya Tanzania. Kitu cha kwanza ambacho utainvest ni pande gani? Ningependa sana kuinvest kwenye mambo ya magari. Magari. Magari, kwa sababu napenda sana magari na napenda kutengeneza magari na vitu kama hivi. Niambie gari la ndoto lako. Gari la ndoto langu ni Nissan GTR. Umepata hiyo mzee baba. Ladies and gentlemen, natumai tumesikia machache katika mengi ambayo rafiki yetu Paul ametueleza. Kuna mengi ambayo yanahitajika kufanyika, ila kwa sasa muda sio rafiki, nataka nikuwa